So kama kawa ni Caleb Keys, leo niko na tutorial mzuri kuhusu pinch. Vile pinch inaweza tumika kama effect ama itumike kama autotune. Kitu nakuomba tu ni kufanya subscribe na comment na kushare kwa watu wengine ili wajipatie tutorial kutoka kwa Caleb Keys. So hii pitch kama umesikia wimbo mingi za wasanii, mahiti songs za wasanii, hii pitch imetumika, wanaitumia sana. Ni kitu mzuri kukitumia hii kwa mfano kwa effect ama kwa autotune sauti. So leo nitaonyesha vile tunaweza autotune sauti na hii pitch, ama vile tunaweza weka effect kwa wimbo. Yes. Tunakuomba tu wewe fanya subscribe na comment kwa watu wengine ili wajipatie tutorial zangu. Niko na beat hapa. Ni njia gani tunaweza autotune sauti kwa kutumia hii pinch, effect ya pinch? Kitu cha kwanza itafanya nitaweka mahali nimetengeneza hii beat kwa moja. Najua mahali nimetengenezewa. So alafu na key ya hiyo beat. Key ya hii beat ni F. Ni F major. Hii ndo key ya hii beat. So acha tusikie sasa vile sauti yetu itakaa tuki autotune na hii pinch. Inakuja kama effect fulani, kama umesikia hii song za wasanii kutoka Nigeria huko wakina David. So hii pinch mara mingi wanaitumia sana. You are beautiful, yeah. Ukiza memurina, yeah, yeah, yeah. You are beautiful, yeah. Ukiza memurina. Hii ni njia ya kwanza kwa autotune sauti. Kama umesikia vile mlio imebadilika, inakaa kama effect fulani. Kama umesikia hizi song za wasanii, mahiti song, hii pinch wanaitumia sana kwa autotune sauti. So mimi naweza kushauri tu kwa wimbo zako, kama unaweza hii autotune iweke juu, kuna vile inaleta ka effect fulani ukisikia vizuri. So guys, acha tuone kitu nyingine. Hii pinch inafanya kazi mingi. Kuna vile inaweza fanya kuleta mabadiliko. You are beautiful. So mnasikia kama kileta mabadiliko fulani hivi. Ni kama the same more hivi. Kama watu mnapenda kuwatch the same. So umesikia kama badilika kama na kaka tukingine hivi. So guys, hii ni njia nyingine kutumia hii pinch. Acha tuweke nini low mal. Yes guys, so umesikia hii pitch kuna kazi mingi, inabadilisha sauti, inakuja ka effect ya design hivi. So hii pinch inafanya kazi mingi. Kitu tunakushauri wewe yikalie tu, ufikirie ni kitu gani unataka kufanya, alafu hii effect kuna vitu mingi hapa. Hii effect hii ni pinch. Guys, thank you so much kwa kufuatilia tutorial yangu.
tunaomba tufanye subscribe alafu share kwa watu wengine ili wajipatie tutorials za production. So guys, thank you so much. Tupatane kwa tutorials zingine. Nitakuwa nafanya tutorial kila siku kwa wiki nitakuwa na post video moja. So guys, thank you so much. You are beautiful. Yeah.